sina amani mimi kabisa. Niko ndani peke yangu na mtoto. Hivi anafikiria kweli? Nisikilize nikwambie, hutoki hapa mpaka uniambie hapa mimi nimefikaje. Msaada wangu unaniponza. Ah, ujui eh? Ujui kwamba mimi nimefikaje? Nimefikaje hapa ndani na kuuliza mimi nimefikaje? Na mimi sipo tayari kuishi hapa. Kila siku ni maneno, watu wananitenga na kunisimanga. Kwa hiyo ina maana wewe ndio ulikuwa unaondoka hivi? Usiponiona tena hapa chini. Jua wewe ndio mmoja kati ya watu ambao wamenifanya niondoke huko. Wewe unaenda wapi? Hata mimi sijui ninapoenda. Nitajua huko mbele ya safari. Penzi limefunzwa na kuwa huba. Kwa hiyo ni lazima nilifishe taji kiaina. Wewe. Kweli wewe ni wa kurudi asubuhi? Unarudi asubuhi umelewa? Ah!